بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب القصاص. هيكني تشو أو هيكني كتاب القصاص. كتك اللغة القصاص كما نسمى الإمام ابن فارس رحمه الله تعالى في كتاب شاكي معجم مقاييس اللغة، القاف والصاد أصل صحيح يدل على تتبع الشيء، ومن ذلك قوله اقتصصت الأثر إذا تتبعته، ومن ذلك اشتقاق القصاص في الجراح. مسلم بن فارس رحمه الله، القاف والصاد، قاف وصاد لأصل ذيو صحيح ينفهمش جي كفواتيا كفواتشيا كيتو. لذي معنى أسيم اقتصصت الأثر، نمفوات أثاري إذا تتبعته تكبز فوات نكتوى كوني هيلو ندي كتشكولي ونينو القصاص كتك جراها. شرعا الشريعة تتبع الدم بالقواد لكل فوتشي دام وكل بكساس، كما الله سبحانه وتعالى المتوليزة في القرآن كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. الله سبحانه وتعالى بفرضش قصاص، كما في المسلم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب، من نيني كتير قصاص أحايي إني وات من يكيلي. كي الله سبحانه وتعالى بفرضش شريعة قصاص، قال لكبقوة منتو أمفاني جناية amemjeruhi mtu, wakatabna alayhim fiha, hata katika taurati hiko hilo, wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-aina bil-ain wal-anfa bil-anf wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sin wal-juruha qisas. Allah subhanahu wa ta'ala asema tumewafaradhishia wao humo katika taurati kwamba nafsi italipwa kwa nafsi, kadhalika jicho litalipwa kwa jicho, hivyo hivyo pua kwa pua, sikio kwa sikio, jino kwa jino, na hata jeraha pia ni kisasi. Hiyo ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa waliotangulia kabla yetu. Na kwenye sheria yetu iko hivyo, kwa umewekwa mlango huu kuonyesha utaratibu wakati gani patalipwa kisasi, kwa kosa gani, ni nani msimamizi na mtekelezaji wa hicho kisasi, kwa sababu baadhi ya watu waona kwamba mambo haya watu wanaweza kujichukulia sheria mkononi bila kufuata taratibu. Wasababu laysa kadhalika,
na usawa hauko hivyo. Watu lazima wafuate utaratibu wa kisheria katika masala ya al-qisas. Kisha akaanza na hadithi عظيم يا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وسمى الحديث الأول في هذا الباب حديث يقوانز كم لانغوه أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال يبكيوا كتوكو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسيما متوم الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم سحلالي دم يمتم إسلام يشهد أن لا إله إلا الله أنا يشهدية قوامبا حقانا مولا مليك وبدوك وحقي اسمك هو الله وأني رسول الله لكم بميمي نمتومي أو نمجومي والله إلا بإحدى ثلاث اسفقوا وموجا يا مambo متاتو أكفاني موجا كتك مambo هيا متاتو بس الشريعة يتحلليش دم ياكي شريعة يتمتقلي هتو ومتهوي نكو يحلليش دم ياكي كما تفاني هيا yaliyotajwa hapa moja katika haya yaliyotajwa illa bi ihda thalathin isipokuwa kwa moja ya mambo matatu akaanza kuyataja athaibu azani mtu ali au unasema athaibu aliyeoa mwenye kuzini athaibu azani mwenye kuoa aliyezini kwa sababu athaibu kusema mzee haishurutishi uzee ni kila aliingia katika ndoa ya halali awe mke awe mume wanafsu bin nafsi na nafsi kwa nafsi wanafsu bin nafsi na nafsi kwa nafsi kwa maana aliyeua nafsi atastahili kuuliwa nafsi yake kutolewa nafsi yake watariku lidini na mwenye kuiacha dini yake kwa maana mwenye kuritadi almufariqu liljamaa mwenye kulifariki kundi mwenye kulifariki kundi akalifariki kundi la waislamu acha dini neno almufariqu liljamaa ni tafsiri ya atariku lidini na muradi wa jamaa ni jamaatul muslimin farakahum biridda atakuwa yeye amewafariki waislamu kwa kuritadi. Kwa hiyo ni katika sababu moja ya sababu hizi tatu zilizotajwa hapa za kuihalalisha damu yake sheria itakuwa imehalalisha damu yake athayibu zani alioa mwenye kuzini wa nafsu bin nafsi na nafsi kwa nafsi wa tariku lidinihi almufariqu liljamaa na mwenye kuiacha dini yake mwenye kulifariki kundi kwa sheria ikawa imeyaweka mambo haya sasa kuna mambo mengi chini yake kwa sababu sheria inapupia sana kuzilinda nafsi za watu kulinda nafsi za watu au kuna katika zile unazoziita al-daruriyat daruriyat al-khams al-daruriyat al-khams mambo matano yale ya lazima ambayo yatakiwa yalindwe hapa yametajwa matatu. Kuna sheria imekuja kulinda ad-din kuilinda dini katika maqasid ash-shari'a maqasid ash-shari'a al-islamia imekuja sheria ya Kiislamu kwa lengo la hifdhud-din makusudio ya sheria ya Kiislamu moja katika makusudio yake imekuja kuhifadhi dini haitakiwi dini ichezewe na kwa sababu hiyo ikawekwa haddi hii au kisasi hiki kadhalika pakwa mlango aljihad fi sabili na kuipigania dini ya Allah
ili dini ilinde. Pia sheria ya Kiislamu imekuja kwa malengo ya kuhifadhi nafsi za watu. Haifai mtu kuvuka mpaka akafanya taadi kwenye nafsi ya mwingine akamuua mtu mathalan, haifai. Kwa sheria ikaweka utaratibu wa kuzihami hizi nafsi. Kadhalika sheria imekuja kuzilinda nasabu za watu, a'radhan ansabu za watu. Lau kama kusingekuwa na ndoa na utaratibu wa ndoa, watu wakawa wanazini na hakuna ndoa, wazaana tu, nasabu zingepotea. Huyu amzalisha huyu, amzalisha huyu, amzalisha huyu, basi ajulikani baba yake. Baba yake ana itakuwa baba yake fulani, atakuwa fulani, hapa labda fulani. Watu watafutana kwamba nani mwenye mtoto huyu, kwa sababu hakuna utaratibu wa kulinda ansabu za watu. Sasa sheria ikaweka utaratibu maalum na ikaweka adhabu maalum kwa ajili ya kulinda na kuhifadhi ansabu za watu. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo halikutajwa hapa. Sheria imekuja kulinda a'radhu nnas, heshima za watu. Na ndio maana katika mlango wa hududi utakaokuja hapo, miongoni mwa heshima za watu, miongoni mwa adhabu zilizowekwa ni mtu kuvunja heshima ya mtu, akamtukana mtu, na matusi makubwa ambayo ni katika kabairu dhunubi. Katika hadithi imekuja ya ittaqu sab' al-mubiqat, ya ogopeni, ya ujikingeni na mambo madhambi saba yenye kuangamiza. Moja katika hayo ni qadhfu al-muhsanati al-ghafilat, ni kuwasingizia zina wanawake ambao si wazinifu, lakini ukamsingizia au ukamtuhumu bila ya ushahidi. Sheria imemhusisha mwanamke kwa sababu aibu kwa mwanamke katika suala la zina ni kubwa zaidi kuliko kwa mwanamume, inamchafua yeye na nasabu yake, wazazi wake, jamaa zake, aibu kwao. Kwa sheria imekuja kumlinda, pamoja na kwamba hiyo kadhfu hata kwa mwanamume naye pia inamhusu. Kwa hiyo imekuja katika kabairu dhunub. Kwa nini? Kwa lengo la kulinda heshima za watu. Kadhalika sheria imekuja kulinda mali za watu. Mambo matano haya, kila mmoja anastahiki kupata ulinzi kwenye mali yake, na kila mmoja ni mlinzi wa mali yake na mali ya mwenzake. Huruhusiwi wewe kutafanya taadi kwenye mali isiyokuwa yako, ukatasarrafu katika mali isiyo yako kufanya matumizi. Na ndio maana haisihi bei biashara ya mtu kuuza kitu ambacho si miliki yake, kuuza kitu ambacho hukimiliki, si chako, wala hukupewa idhini na yule mmiliki, ukauza pasi na haki. Kwa haya ni mambo matano ambayo tunaweza kusema ni katika maqasidu ash-shari'ati al-islamiyah. Kuna ambayo sasa ni ya lazima, yatakiwa yalindwe kwa nguvu kubwa sana, kiasi ambacho hata ikibidi huyo mwenye kuvunja kuuawa, basi auawe. Nayo ni haya matatu, haya mambo matatu. Asema athayibu zani wan-nafsu bin-nafsi wa atariku lidinihi almufariqu liljamaa, mtu aliyeoa mwenye kuzini na nafsi kwa nafsi, na mwenye kuiacha dini yake, na mwenye kuritadi, mwenye kuifariki jamaa. Na wanachuoni wametoa ushahidi wa hadithi hii, kama anavyosema al-Imam Ibn Daqiq al-Idi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ihkamu al-Ahkam, asema waqad istudilla bihadha al-hadith ala anna tarika as-salati, yani amezungumzia masala ya tariku as-salah, ametaja baadhi ya mambo ambayo mtu akiyafanya anakuwa ametoka katika Uislamu. Sasa katika mambo ambayo ameyataja, kuna mambo ambayo mtu akiyafanya mubashara, moja kwa moja, anakuwa amekufuru, na mwingine au jambo jingine akilifanya itakuwa yakfuru jahiduhu, atakufuru yule mwenye kukanusha jambo hilo. Jambo limeshathibitishwa kwa ijmaa, kwa mujibu wa adilla, kwamba ni jambo ambalo jambo la Kiislamu na ni wajibu kulitekeleza. Yeye akakhalifu
akapinga wajibu wake mathalan anakufuru, na kuna mambo mengine mtu hakufuru, akataja baadhi ya vitu ambavyo wanawachuoni wamehtalifiana, yakiwemo katika haya ni jambo la tarku swala, kuacha kuswali. Na tufahamu kwamba khilafu iko na kauli iliyokuwa na nguvu kwamba mwenye kuacha kuswali kabisa, hata kama apingi ni kabisa haswali, huyo kafir. Masala ya kwamba ameacha swala moja au swala mbili au ameacha leo na kesho akarudi kuswali, haya ni masala mengine. Wanachuoni wamekhtalifiana, pia wako ambao wanamkufurisha mwenye mwenendo huu, akiacha amekufuru, akirudi atakuwa Muislamu wa hakadha. Lakini mwenye kuacha kuswali kabisa haswali yeye, yeye hana Ijumaa wala hana jamaa yoyote katika swala yoyote, yeye haswali. Wanachuoni wanasema huyu ni kafir. Na akazitaja baadhi ya abiati hapa za Al-Hafidh Ibn Hasan Ali ibn al-Fadl al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala: khasira alladhi taraka as-salata wa khaba wa aba ma'adan salihan wa ma'aba in kana yajhaduha fahasbuka annahu amsa bi rabbika kafiran murtaba aw kana yatrukuha li naw'i takasulin ghasha ala wajhi as-sawabi hijaba فالشافعي ومالك رأي له إن لم يتب حد الحسام عقابا وأبو حنيفة قال فهو يترك مرة هملا ويحبس مرة إيجابا والظاهر المشهور من أقواله تعزيره زجرا له عقابا بقى في قسيمة والرأي عندي أن يؤدبه الإمام بكل تأديب يراه صوابا ويكف عنه القتل طول حياته حتى يلاقي في المآب حسابا فالأصل عصمته إلا أن يمتطي إحدى الثلاث إلى الهلاك ركابا الكفر أو قتل المكافئ عامدا أو محصن طلب الزنا فأصابا فليزي أبياتي حكا يليزا مسألة أما أنتو أكيفايا لكفور أو بعد ذلك أما أنتو أكيفايا لكفور وتوقف للإسلام ويالي أما ni wajibu juu yake kuuawa. Acha ukafiri mwingine atauawa kwa sababu ya ridda, kama huyo atariku lidini almufariku liljamaa atauawa kwa sababu ya kufur, na hao wengine watauawa kwa taazir qisas, lakini itakuwa sasa si kwa ajili ya kufur, kama vile ilivyotokea baadhi ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa alqissa au هذه القصص القصص معروفة لديكم قصة ماعز بن مالك الغامدي نباذية كيف تتاجها كتك ملانه هو القصاص كنت من دليل أحاديث لكن يكون نباذية متوكيو أما يلي قصاص حدود يتتاجها كتك ملانه هو نملانه حد نفوتي يملين نباذية متوكيو وما متوى ولكن سيكو سببكم بيني كافر بل نكون طهارة وكينا طهاريشها kwa sababu yale madhambi aliyofanya, lakini pia ni kufanya radi na qam lilakhirin, kuwakemea na kuwatisha wengine wasiingie katika wigo huo. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة كتشكوانزا كتكتشكوهكمي وبين يواتس في قيامة في الدماء ندام لكتك كساسي في الدماء كتك فساسي أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة كتشكوانزا وتكتشكوهكمي وواتس في قيامة في الدماء ni baina ya watu siku ya kwanza, kitu cha kwanza ambacho watahukumiwa baina ya watu, kitahukumiwa baina ya watu siku ya kiyama, fidima ni katika visasi, katika mambo ya ibadat au katika mambo mingine yote, kitu cha kwanza kitakachohukumiwa baina ya watu ni as-sala, kitu cha kwanza ambacho kitaingia hisabu siku ya kiyama. أحاديث أخرجه أصحاب السنن، وهذا الحديث الذي في السنن الحديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أمسيما متومي صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب عنه العبد
صلاته kitu cha kwanza atakachohesabiwa mja siku ya kiyama ni swala yake. Sasa hadithi hii ya swala haipingani na hadithi ya qisas. Hadithi hii ya swala inaonyesha kwamba hukumu baina yake yeye na Mola wake kwanza ni swala. Ama mambo yanayofungamana baina yeye na wenzake wanadamu na viumbe wenzake ni swala la damu. Pingine mwadaiana pesa, mwadaiana ardhi, mwadaiana kadha wakadha, lakini pia mwadaiana heshima zenu au mwadaiana damu. Kipi kitatangulizwa? Ndio damu kwanza. Lakini kwa yote matendo ya mwanadamu yote yale yaliyoko baina yake na Mola wake, kitu cha kwanza kitakachoangaliwa ni swala. Watu wataletwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itaangaliwa swala yake mtu moja baada ya nyingine. Ilikuwa ni wajibu wewe juu yako na faradhi kuiswali swala ya maghrib ya siku fulani, itaangaliwa swali. Je, tahara yako ilikuwa sawa? Ilikuwa sawa. Je, palikuwa na kushuu? Uliswali kwa ikhlas? Ulitimiza rukua na shuruti zake? Umetimiza nguzo, mambo ya wajibu yote itaangaliwa. Itaangaliwa moja baada ya nyingine, kama swala yako ilikuwa na upungufu. Wewe swala zako ziko na upungufu zinakusanywa, wapigwa nazo usoni mwako. Chukua swala zako. Wewe ukifeli katika swala, kama ilikuwa huswali kabisa, hiyo hukumu nyingine mbaya zaidi. Waswali lakini swala zako ni swala za wale ambao Allah tabarak wa ta'ala anasema aliposema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, utakuwa min alkhasirin. Swala zao wanapuuza, hawako makini na swala zao, utakuwa katika walioangamia. Lakini waswali wengine hivyo hivyo, asilimia 5-10 uko hadhiri, 95 huko, swala yako ina magepugepu mengi, mapungufu pungufu. Taambua, hebu tazameni katika sunna, swala zake za sunna alizoziswali, na hasa rawati, hasa sunna za rawati za kablia na baadia, ambazo watu wengi wanazipuuza. Na kwa kauli iliyokuwa na nguvu ya kauli za wanawachuoni, sunna za rawati ni afdhali kuliko salatu al-layl, kuliko swala za usiku. Kwa mtu anaweza kaacha rawatib akaswali qiyamu al-layl, hizi ni bora zaidi. Halafu ndio baada ya hapo salatu rajuli fi jawfi al-layl, swala za mtu katika wakati kati ya usiku. Kwa hiyo zitaangaliwa swala zako za sunna, zile zitachukuliwa zikamilishe upungufu uliojitokeza katika swala zako za faradhi. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ويلجاموا لمسيني سهل ويو كتك مامبو أمبال أتتزام من آدام كوانزا أتسابيواني الصلاة ويو سيموضييتو كتك الدماء كتك مامبو يوان آدام بين ياو إكيوامي تنديانا سيفيو wamefanyiana dhulma, itaangaliwa dhulma zina daraja. Amemdhulumu kwenye jambo gani? Kama dhulma ni dhulma iko kwenye damu, dhulma iko katika heshima, dhulma iko katika nasab, dhulma iko katika mali, dhulma iko katika mambo mbalimbali, sasa umemdhulumu kitu gani? Kitu cha kwanza kitakachotazamwa ni damu. Wewe umeua pasi na haki, umeua nafsi maasuma, ndio jambo la kwanza litakalohesabiwa baina ya waja. Asallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna visasi, au kama sikuua basi ulipiga mtu ukamjeruhi, umempiga mtu ngumi ametoka damu, umempiga mtu kitu fulani amepasuka, italipwa ile siku ya kiyama. Bali si wanadamu, hata mbuzi siku ya kiyama Allah tabarak wa taala atafanya uadilifu wa hali ya juu. Hata wale mbuzi wenye mapembe waliowapiga pembe mbuzi wenzao ambao hawana mapembe, basi pia wataletwa siku ya kiyama, watalipiziana kisasi. Wewe mlipizie huyu, tasogea atapigwa pembe na yeye, na wewe ng'ombe mpige huyu, hivyo hivyo mlipi. Basi vipi ikiwa baina ya wanyama bahaim
العجماء وتليق وقوديف vipi baina ya wanadamu ambao wanasema wana akili wanafahamu talipo kwa uadilifu wala yadhlimu rabbuka ahada wala yadhlimu rabbuka ahada kwa hiyo mtu akikwambia jambo bwana mimi umenidhulumu lakini nakuachia akhira usije kaona kwamba ah shauri yako bwana sawa utakutana akhira kwa ni Mungu wa peke yako bwana si jambo dogo ni jambo kubwa si jambo dogo ni jambo kubwa usidharau awwalu ma yuqda baina an-nas yawm al-qiyamati fi ad-dima an sahl bin abi hathma radiyallahu anhu napokewa kutoka kwa sahl bin abi hathma radiyallahu anhu qala intalaqa abdullah ibn sahl aliondoka au alikwenda abdullah ibn sahl wa muhayyisatu ibn mas'ud na muhayyiswa ibn mas'ud ila khaybara walikwenda khaybara wa hiya na hali ya kuwa hiyo khaybara yauma idhin katika siku hizo sulhu ni ardhi ya sulhu yani ni sehemu ambayo tayari ishaingia katika kataba wa Uislamu iko chini ya Uislamu muhayyiswa pamoja na Abdullah ibn Sahl walikwenda khaybara فتفرقا وكتنغانا فتفرقا وكتنغانا يعني كلا موجة كشك انجيا ياكي محيصا اكن انجيا هي نا عبد الله بن سهل اكن انجيا نجيني وكاچانا فان وكو خيبارا انف وكاچانا فان كلا موجة كشك انجيا ياكي ومن بياه فأتى محيصة إلى عبد الله بن سهل Muhayyiswa ibn Mas'ud akawa anamrudia mwenzake Abdullah ibn Sahl baada ya kuachana sana rudi kwa mwenzake wa huwa yatashahhatu fi damihi qatila na hali ya kuwa yeye anatapatapa katika damu yake hali ya kuwa ni mwenye kuuawa yani ametoka baada ya kuachana muda mfupi tu kina zake huku sasa anasema acha nimfuate jamaa yangu محيص على سما وعشان يمفتح جماعة يانغو عبد الله بن سهل أفكا بالي أمونا أنا جارا جارا نتفتح كل دام أمي واو وهو يتشحط نهال يقوى نتفتح في دمه كتك دم ياك قتيلا نهال يكون من يكون واو فدفنه وكمزيكه كون أحباس يشواو فترتيب زمزيش أكمزيكه ثم قدم المدينة كيشا كفيك مدينة كفيك مدينة فانطلق عبد الرحمن بن سهل وحويصة ومحيصة ابن مسعود أكيد عبد الرحمن بن سهل ككياك عبد الله بن سهل يمام واوك لخيبر ويكتوك عبد الرحمن بن سهل akatoka na Huwayis ibn Mas'ud na Muhayis ibn Mas'ud huyu Muhayis ndio aliyekuwa pamoja na Abdullah ibn Sahl ambaye ameuawa kwa hiyo wakatoka watu watatu huyu Muhayis na ndugu yake pamoja na ndugu wa Abdullah ambaye ni Abdurrahman ibn Sahl wakaenda ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ومتومي والله صلى الله عليه وسلم فذهب عبد الرحمن يتكلم أكاينز عبد الرحمن كسيمة تو عبد الرحمن يكاينز كسيمة أسمايي فقال صلى الله عليه وسلم كبر كبر أكاسيمة متومي صلى الله عليه وسلم أنزي كسيمة مكوبوة أنزي كسيمة مكوبوة كبر أعزي كسيما مكوبوة كبر أعزي كسيما مكوبوة وهو نهل يقوى يي عبد الرحمن بن سهل أحدث القوم دي مدوغو زيدي كوا واتو كتك والي واتو واتاتو والي وكونا كوا متومي صلى الله عليه وسلم هين مدوغو كونيني أسمعين مكوبوة واكي يوكو كوا متومي صلى الله عليه وسلم أسمع كبر كبر أعزي كسيما مكوبوة aanze kusema mkubwa fasakat akanyamaza
عبد الرحمن بن سهل فسكت أكنيمازا فتكلم وكزمبومزا ولوا بينفس فقال أكسيما متوم صلى الله عليه وسلم أتحلفون جيب تقولك يابو وتستحقون وتستحقون قاتلكم أو صاحبكم نم تستحيكي نم تستحيكي يلي موجوين أو صاحبكم يلي صاحبين قالوا وكيف وقالوا قالوا وكسم وكيف نحلف ولم نشهد وكسم فيبي متقول كياب ونسيسي هتكو شهودية ألي بوليوة سيسي تكوونا تمرودي تكوتا mimi nimerudi muhajis anasema nimerudi nimemkuta mtu atapatapa katika damu anakata roho sasa mimi sikushuhudia wala nara na wala hatukuona qala fatubriukum yahudu bi 50 yamina akasema mtume sallallahu alayhi wasallama watajitakasa kwa ninyi mayahudi kwa viapo 50 fatubriukum yahudu watajitakasa kwenu mayahudi بخمسين يمينا وبياب خمسين فقالوا كيف ناخذ بأيمان قوم كفار وكسيما ذيبي تتكمتانا نبياب كيف ناخذ ذيبي تتكمتانا بأيمان نبياب قوم كفار في عاتم كفير ذيبي تشكمانا بياب حتى وكياب تتوارين ذيبي نوان وكفير فعقله النبي صلى الله عليه وسلم من عنده أكلف دية فعقله النبي صلى الله عليه وسلم من عنده أكلف دية نتوم صلى الله عليه وسلم كتب كواك يعني أكتب في دية يقول لي هو بس تقول في دية ينقمية هذا هذه ماشي يتوي ماليزيا في ماليزيا تفواته وفي حديث حماد بن زيد لكتك حديث يعني رواية حماد بن زيد رحمه الله تعالى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقسم أمتوم الله صلى الله عليه وسلم يقسم 50 منكم على رجل منهم أتقول كياب وتآفى وتآفى وتخمسين من قول من نيني على رجل منهم ليمتم موجة أو ذي يمتم موجة كتكواه فيدفع برمته أتطلوا ييهوت فيدفع برمته أتطلوا ييهوت قالوا أمر لم نشهد فسيما هل نجام وامالو هتقول شهودية كيف نحلف بس في بجتا أبا قال فتبرئكم يهود بأيمان 50 منهم بأيمان 50 منهم كسيما وتجتكاسا كوينو ما يهودي وفيابو بواتو 50 كتكواو قالوا يا رسول الله وكسيما يمتم والله قوم كفار هاون واتو كفيري فوداه رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبله akamtolea dia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake mkibalihi kutoka kwake hii ziada ya muslim fawadahu rasulullah ziada hii ya muslim wa fi hadith sa'id bin ubayd na katika hadithi ya sa'id bin ubayd fakariha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubtila dama akachukia mtume sallallahu alaihi wasallam kuipuuza damu yake ayubtila dama kuipuuza damu yake fawadahu bi 100 min ibil sadaqa akamtolea dia kwa ngamia 100 ngamia wa zaka fawadahu akamtolea dia bi 100 min ibil sadaqa kwa ngamia 100 au kwa 100 katika ngamia wa sadaqa akatoa basi hii takuwa ndio dia yake. Kwa ufupi atakueleza hapa
katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hii ni tukasama, sio tulisoma katika mlango wa fiqh babu al-qasama, tulisoma katika manhaj as-salikin, sio mlango wa qasama. Sifa yake inakuwa ni inatokea mathalan anakutwa mtu amekufa kwa jeraha, amejeruhiwa mathalan kwenye kichwa au kwenye shingo au tumboni au kifuani, pigwa na kitu au watu wamempiga, lakini hajulikani aliyemuua ni nani na wala hakuna ushahidi. Sasa wale warithi wa yule mtu aliyeuawa wakawa wanakuja wanataka wanataka walipiziwe kisasi kwa yule aliyeua. Sasa kama hakuna ushahidi, kisasi kitasimamishwa vipi? Itashindikana, itakuwa sasa hakuna ushahidi. Kinachofanyika sasa, natakiwa muape nini ndugu viapo 50, wallahi wabillahi watallahi, kutoa ushahidi kwamba yule ndugu wangu ameuawa, na wale watu ambao mnaotuhumu labda mna karaini za kuonyesha kwamba wao ndio wamehusika, alafu wale nao wanaotuhumiwa watatoa kiapo hivyo hivyo viapo 50. So leo wakaja wakaita viapo 10, kesho hivyo hivyo, kishukuta mpaka viishi, wanaapishwa kwamba wao hawakuhusika katika jambo hilo. Kwa hiyo watajitakasa kwa hilo. Ndio maana akasema fatubri'kum yahudu biaimani 50 minhu, kwa viapo vya watu 50 katika wao, watatoa viapo na wao wataapa kwamba sisi hatukuhusika na jambo hilo. Sasa maadamu hakujulikana nani kaua, basi mtawala, serikali ya Kiislamu itawafidia hawa, itatoa dia, itawafidia hawa ndugu wa hawa jamaa waliouawa. Ndugu wa hawa jamaa wa zake huyu aliouawa watafidiwa, watapewa ngamia 100 au thamani yake. Kila ngamia 100, kila ngamia mmoja ni bei gani? Ngamia kama ni milioni 5 ngamia mmoja au milioni 3, basi zitapigwa mara 100, alafu watapewa auliyau almaktu, warithi wa yule aliyeuawa. Serikali itasimamia jambo hilo, serikali ya Kiislamu kama waliwaza fidia yao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa yeye fidia ya Abdullah bin Salim, kwamba basi maadamu hajulikani nani kamuua na hakuna ushahidi, basi meelewa. Ndio hadithi inayozungumza, imeleka bila shaka. Sasa kama ikiwa wale hawakukubali kuna kiapo na hakuna ushahidi, basi iliofuatia ni dia tu. Hapo pana maelezo hapa Al-Bassam ameyataja katika taisir, sema hadha alhadith aslun fi mas'alati alqasama, hadithi hii ni asli katika mas'ala ya qasama. Inasoma bifathi alqaf. Alqasama maana yake ni viapo vyenye kukaririka katika kudai, katika madai ya kuua. Na sifa yake ndio hii tuliyotaja, kwamba anapatikana mtu ameuawa akiwa na jeraha au akiwa na kitu kingine chochote, lakini ameuawa, labda amenyongwa, halafu hajulikani muuaji na wala hakuna ushahidi wa wazi juu aliyemuua, kisha wale warithi wa yule aliyeuawa itakuwa anamlalamikia mtu mmoja au kundi la watu, alafu dalili na ishara zinaonyesha kwamba huyu mrithi anayeleta madai haya ana ukweli ndani yake, kwamba ndugu yake kweli ameuawa. Na miongoni mwa ushahidi wa kimazingira ni kuwa baina
watu wa kabila hili na kabila hili labda kuna uadui, au watu wa mji huu na mji huu kuna uadui, na mfano wa hali kama hizo, au watu waligombana na mmoja akamtishia maisha mwenzake kwamba ningekupata nitakufanya kadha, alafu likatokea jambo kama hilo, ni ushahidi wa kimazingira huo. Sababu ya uadui baina yao, au mtu amekutwa kwenye nyumba yake fulani ameuawa ndani ya nyumba yako, au yakutwa mizigo yake na vitu vyake kwako, mtu ameuliwa lakini mkoba wake una wewe, nguo zake unazo wewe, utatueleza umezitoa wapi, ilikuwaje. Katika sheria ya Kiislamu iko hivyo, hata katika hizo sheria sikuwa za Kiislamu, kwa sababu mambo mengi katika mambo ya jinayati na mambo ya kurufaisha madai wamechukua kutoka kwenye sheria Kiislamu. Waingereza wamechukua sana katika sheria ya Kiislamu, wameiba wakabadilisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata wewe katika sheria hizo ukikutwa mtu ameuliwa, alafu wewe saa yake umeivaa wewe, au wewe umekutwa una simu yake ha? Au amekutwa kwenye nyumba yako na hukutoa taarifa, wewe ndio utaeleza ilikuwaje, aliingia vipi huyu. Huu ni ushahidi wa kimazingira, na ushahidi wa kimazingira utatumika zaidi pale ambapo ushahidi wa hakika haupo, hakuonekana huyo aliyefanya. Kwa hiyo kuna ushahidi wa kimazingira. Sasa ikitokea namna hiyo, yule mdai ambaye ni mrithi wa yule aliyeuawa jamaa zake, wale wanatakiwa waape viapo 50, na baada ya hapo watastahiki kulipiziwa damu ya ndugu yao aliyeuawa kwa yule walimtuhumu. Sasa kama ataapa na yeye kwamba hakufanya hivyo, basi خلاص viapo 50. Lakini huyu mdai kama akijizuia kuapa, akikataa, sasa mimi siapi, basi خلاص